kwamba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu finali, itashinda kwa kishindo. I'll promise you guys. Hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Fluku waidi mara mbili brother. Tunaenda kuwafunga kwa kuwafedhehesha. Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha. Tutashinda ubingwa wa FA.